impasse venue. Katika darasa hili tutajifunza zoezi letu la kwanza la kupiga marufuku, linalotumiwa kwa ulinzi mdogo na kusafisha katika nodi na katika mazingira. Zoezi la 32. Kuzalisha shauku. Tafuta shairi, hadithi au wimbo unaokuchangamsha. Kwa mfano, Novo Ion, iliyoandikwa na Raul Seikas, ambayo inanifanya nihisi hivyo. Ukiwa peke yako na una uhakika hutasumbuliwa, soma au uimbe kwa sauti. Kuwa mkali na wa juu kadri uwezavyo. Kutenda kana kwamba una shauku kunaweza kuleta hali ya msisimko na msisimko. Hata kama hisia hazipo mara moja, ikiwa utaendelea kusoma na kujiweka ndani ya igizo dhima, shauku unayoweka katika utendaji itazalisha nishati unayohitaji. Hii inafanya kazi kwa kuigiza katika tambiko. Hata kama hatuhisi shauku, tunaweza kuzalisha shauku kwa kusoma maneno ya ibada kwa nguvu na ujasiri. Tunadhihirisha shauku kwa sauti zetu tunapohamasishwa sana, ndio maana waigizaji wanaweza kutengeneza wachawi wazuri. Ikiwa unaona ni vigumu kuigiza katika tambiko, chukua kozi inayohusisha ukumbi wa michezo. Pia tunadhihirisha shauku kwa kufanya ishara kubwa na thabiti. Ishara katika uchawi ni njia ya haraka sana na bora ya kuzalisha na kusonga nishati. Kwa ujumla, kusonga mikono na miguu karibu na mwili hutoa mduara uliofungwa, uliolindwa wa nishati, wakati kusonga mikono na miguu mbali na mwili huelekeza nishati nje. Ishara ya kiuchumi zaidi ni ile tunayofanya kwa mikono yetu. Kwa kuweka mikono katika nafasi fulani, tunaweza kuamsha uungu, kusonga nishati ya ndani ya mwili na kutuma nishati kwa ulimwengu, mtu au kitu kwa kusudi maalum, ishara maalum na hali fulani za akili. Kila wakati tunapofanya ishara, tutakuwa na kichochezi cha hali tunayotaka kushawishi. Zoezi la 33. Ishara ya kutafakari. Keti ukiwa umevuka miguu au piga magoti kwa visigino vyako. Weka saa ya kusimama iwe dakika moja. Weka mikono yako kwa magoti yako, mitende ikitazama chini. Vuta pumzi na uinue mikono yako juu, viganja vikitazama juu, ukileta kidole gumba na kidole chako pamoja. Kwa dakika fanya kutafakari kwa kupumua. Wakati kipima saa kinapolia, weka mikono yako nyuma ya magoti yako, mitende ikitazama chini. Rudia mara nne, ukiongeza dakika moja kwa kila marudio. Kurudia kunakuza uhusiano na kichochezi. Hivi karibuni utajihisi ukiingia kwenye hali ya kutafakari unapogeuza mikono yako na kutengeneza mduara kwa kidole cha shahada na kidole gumba. Ishara nyingi za uchawi huhusisha harakati za mwili. Kuna mikao maalum ambayo watendaji huchukua wakati wa kufanya mila ya uchawi. Zoezi la 34. Kiti cha enzi. Keti kwenye kiti huku magoti yako yakiwa yametengana kidogo, huku mikono yako ikiegemea mapaja yako. Weka mgongo wako sawa na kichwa chako sawa, kana kwamba wewe ni mfalme malkia kwenye kiti chako cha enzi. Hii ni nafasi nzuri ya kubahatisha au kwa mazoezi ya ukolezi. Zoezi 35. Kaa juu ya visikino vyako. Piga magoti kwenye sakafu ukiweka mwili wako sawa. Kuleta vidole vyako vikubwa pamoja na kueneza magoti yako kidogo. Sasa punguza matako yako dhidi ya visigino vyako. Hii ni nafasi nzuri ya kushikilia kwa muda mrefu. Watu ambao wanaona vigumu kukaa miguu wanapendelea nafasi hii ili kujitunza kwa muda mrefu. Ina faida ya kuleta chakras zote katika upatanishi. Exercise 36. Lala chini. Lala sakafuni ukiweka mwili wako sawa na mikono yako kando. Hii ndiyo nafasi nzuri ya kutafakari kwa kina makadirio ya astral au operesheni nyingine yoyote ambayo inaweza kusababisha mwili wetu kuanguka. Labda unataka kulala. Ikiwa unasikia usingizi, unaweza kubadili kukaa kwenye visikino vyako. Tutatumia nafasi hizi katika matambiko tukifika huko. Walakini watendaji wa uchawi pia huhama. Harakati ya kawaida ni kutembea kwenye duara. Zoezi la 37.
kutembea kwenye miduara, ambapo unaweza kutembea katika duara kubwa kidogo. Anza upande wa mashariki wa chumba na uso ukuta. Polepole geuka kulia na uelekee upande wa kusini, na ukitembea kwa uangalifu, songa polepole kwenye mduara kuzunguka chumba. Unapofika mahali pa asili, geuka polepole na uso ukuta. Rudia operesheni, lakini sasa jumuisha wimbo mmoja wa vokali, ukiimba vokali a na noti yako ya mtetemo unaposonga. Maliza wimbo wakati operesheni imekamilika. Kila ibada inayounda nafasi ya kitamaduni itatumia utofauti fulani wa mzunguko huu. Wataalamu wa uchawi hutoa vortex ya nishati kwa kusogeza miili yao yote kuzunguka nafasi. Vortex hii inaweza kuundwa ili kuunda nafasi ya mviringo au ya spherical ambayo watendaji hufanya kazi, na inaweza kuvutia aina maalum ya nishati au kuunda uhirupol ambayo itafukuzwa kwa madhumuni maalum. Tunaweza kuona hili katika ngoma za kikabila, witan na ibada za shaman. Ngoma mara kwa mara hutumiwa katika mwelekeo wa mviringo ili kuunda nafasi kwa ajili ya ibada, lakini hutumiwa zaidi kuzalisha aina maalum ya nishati au kushawishi mawazo. Tamaduni za ulimwengu zimejaa miondoko ya mwili ambayo hutuliza ubongo kulala kwa hypnotically. Zoezi la 38. Trance swing. Keti kwenye kiti au kwenye sakafu, ukiwa umevuka miguu au juu ya visigino vyako, chagua nafasi ambapo unaweza swing kwa raha. Weka saa ya kusimama iwe dakika moja. Swing torso yako mbele iwezekanavyo, kisha kurudi na kurudi tena. Swing kwa kasi ambayo ni rahisi kwako. Zoezi zuri la kuchanganya na kuimba kwa vokali. Zoezi la 39. Trance spin. Fanya zoezi hili katika nafasi isiyo na samani. Weka saa ya kusimama hadi dakika moja na ugeuke polepole. Ikiwa unahisi kizunguzungu, simama na ugeuke upande mwingine. Dervishes wanafikra wa kisufi wanaojulikana kama Waislamu wanaozunguka hutumia kizunguzungu kama namna ya kutafakari kiroho. Wataalamu wa uchawi hutumia ishara maalum ili kusonga nishati. Zoezi 40. Pentagram. Simama na miguu yako upana wa bega kando. Weka mkono wako unaotawala mkono unaoandika mbele ya goti lako la kushoto. Sasa ulete moja kwa moja hadi katikati ya paji la uso wako. Kuleta bado moja kwa moja kwa goti lako la kulia. Daima kuunganisha pointi kwa mstari wa moja kwa moja, kwanza kutoka kwa goti la kulia hadi kwa bega la kushoto, bega la kulia na kurudi kwa goti la kushoto, na kumalizia kupiga marufuku. Pentagram hii ni marufuku ya pentagram ya dunia. Wachawi wa alfajiri ya dhahabu huitumia kuondosha kipengele cha dunia au uzito kwenye nafasi. Wachawi wa mila ya asili hutumia kumfukuza nguvu hasi kutoka mahali au kujilinda, kuziba mwili wao ili hakuna kitu kinachoingia. Fanya zoezi hili hadi huhitaji tena kusoma ili kulifanyia mazoezi. Kufikia sasa tumejifunza kusonga kwa uangalifu, kutazama hisia zetu na kusonga nguvu kwa ishara na harakati. Ifuatayo, tutachanganya mafunzo haya yote, kujifunza kuishi duniani kwa akili ya utulivu kwa kutumia hisia zetu, na tutafanya mbinu ya udhirisho. Pia tutajifunza kupanua hisi zetu kwa kutumia mazoezi rahisi ya ukuzaji kiakili kutabiri siku zijazo, kutuma na kupokea mawazo. Asante kwa kufika mwisho wa video hii. Ikiwa ulipenda, like, share na ukiweza zingatia kuunga mkono chaneli hii ili mradi wetu uweze kuwafikia watu wengi zaidi. Viungo vya usaidizi katika maelezo. Impasse veni, impasse vado.